sitaki, yani nimeamua tu tuachane kwa amani. Sitaki ugomvi tena na wewe. Mpaka tuwe tukiona barabarani atusalimiane sijui nini sana maana tushakuwa maiti. Mimi sitaki hiyo ifike huko. Nimeamua nikuache na maisha yako na mke wako kama ulivyosema. Mimi nipate maisha. Naomba nikuulize swali. Kwani tuachana mara ngapi? Sisi tuliongea mpaka tukapomalizana. Tuliongea tukamalizana, lakini sasa wewe unajua ulikuwa umekeleka. Haka ukiniona sijui unaona kama umeona jini, sijui ni mzimu. Sikia nikwambie. Unaona kama ingelikuwa si wewe ndio chanzo cha mimi kuachana na mke wangu. So hakuna venye mimi nitakuwa na raha. Kwa hiyo sasa ngoja nikuulize. Mimi ukinipeleka kwako, nilikwambia unipeleke. Si mimi mwenyewe. Sasa tuachane na hayo maneno. Alafu wewe umeamua kwamba kila mmoja afuate maisha yake. Wewe fuata maisha yako kama unavyotaka, achana na mimi pia nifuate maisha yangu kama ninavyotaka. Kwa amani like. Sitaki beef. Tukionana salamu poa basi. Lakini si eti nikasirikie mpaka. Ni sawa, umeongea nimekusikia. Fuata maisha yako, niache nifuate maisha yangu. Haya, sawa. Sawa. Mke wangu, mimi nahisi ndoa ya mzee Rashid iko na matatizo. Sasa ningependa uende kwa Makeisa ukazungumze naye ili ujue tatizo liko wapi. Maana ninavyokujua hukwenda madrasa bure. Nataka uende ujue tatizo liko wapi. Nataka umshauri. Sawa? Sawa, mimi nimekuelewa, kwa hiyo nitafanya kazi. Anafurahi kwa hiyo. Mariela, Mariela, umebadilika mwanangu. Mariela, Mariela, tabia yako yatia machungu. Mariela, Endelea vizuri. Karibu. Kuna kitu nataka kuuliza lakini siko baya. Ni sawa, lakini unapoongelea hapa sisikia kelele hizi. Ndio. Bibi tuende hapo nje kidogo tukaongee, maana hapa kuna kelele nyingi sana. Sasa tuweza enda. Haya sawa.
Sasa ile pesa yako ile ilikuwa naomba mimi nikutumie, kwa sababu naona kuna siku 2-3 hatujaonana. Sasa na nikisema hii pesa nitabaki nayo, naweza nikaitumia, alafu ibaki lawama tena. Kwa hiyo wewe acha mimi nikutumie, tumalizane. Mimi sitaki madeni sasa hivi. Sijui kama unasemaje. Nikutumie? Haina shida. Sasa natumia hii laini yako hii ambayo nimekupigia, au kuna nyingine? Maana najua sasa hii namba zina mambo mengi hizi. Sije nikakurushia kumbe kuna fuliza. Sawa. Haina shida. Haina shida. Sawa. Utapata ujumbe sasa hivi, muda si mrefu. Sawa. Ni kitu gani chaendelea katika ndoa yako? Hakuna kitu chochote. Mbona tuko sawa? Ama umaanisha nini? Hapana, mimi chenye nachosikia mimi ni alirudi na utaki kuishi naye. Si kweli. Mimi katika ndoa yangu tuko na amani na tuna furaha. Kabisa, hatuna tatizo lolote. Usinifiche, mimi ni mke mwenzio. Ni sawa, siwezi kukuficha jambo lolote. Wewe ni kama dadangu. Mimi nafurahia katika ndoa yangu. Kwa sawa kabisa, hakuna tatizo. Na yule ni mtoto. Cha kusisitiza tu ni pale urudiane naye mwishi vizuri, maana mlizaa pamoja. Sema kweli dadangu, ni story ndefu sana. Sitaki hata kukumbuka. Ila kwa kuwa amenisisitiza wataka kujua, na wewe ni kama mdogo wangu, haina budi nikwambie. Wewe niambie tu, japo machache pia nitapata kuelewa. Wala. Kwako? Wema. Kweli tu. Jamani Nini? Sasa jamani, saizi waingie mwanangu, hata sioni chochote. Chochote kama gani? Sijui tena mwanangu, tokea asubuhi sijala, mimi nasikia njaa. Sasa mimi nimetoka sokoni ama nimetoka kazini? Sasa nimekuzoea mume wangu, ukienda kazini jioni ukija waje naomba nipike. Yaani wewe kula tu peke yake ndo wajua, si ndio? Sio hivyo mume wangu. Ni vipi? Ukisema hivyo utakuwa wakosea. Nakosea nini? Kula ni kawaida. Lakini kuzaa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sikia, fanya hivi mimi si babako mpaka uniombe chakula. Mimi babako. Natambua. Yaani mimi sio Mwenyezi Mungu wala wewe. Ndio nimekwambia. Mtoto letwa na Mwenyezi Mungu mume wangu. Basi pia kula kuletwa na Mwenyezi Mungu. Hebu usinikatize akili yangu. Mume wangu usinifanyie hivyo lakini. Tambua mimi pia ni binadamu. Mimi niko ndani. Mume wangu usinifanyie hivyo lakini. Maisha yangu. Mwenyezi Mungu msaidie.
yule mwanamke ambaye nilikwambia. Atuona lakini wanawake na Sasa huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikwambia. Sawa. Nimekaa naye miaka 4 nakwambia. Hata mtoto huyu hajawahi nizaliwa. Namlisha kama mwenyewe unaona. Najitahidi kadri uwezo wangu, yani yala vizuri. Lakini matokeo siyaoni kabisa. Yeye chooni hivi. Sawa. Hebu astaghfirullah nini wewe? Tafuta mtoto, acha kusema astaghfirullah. Sikia. Kwanza usimuongeleshe, usikupotezee time usimuongeleshe, sawa? Nisikilize mume wangu. Sasa nikusikilize nini? Huyu ni mwanamke wangu, huyu ni sweetheart. Wewe umeonaje? Wewe mfika huyu? Huyu si ni kahaba tu. Kahaba nani? Sikia, chunga mdomo wako wewe. Nakwambia chunga mdomo wako. Nitakuchafua. Chunga mdomo wako. Huyu kahaba huyu. Hebu nisikie. Nataka nikuulize swali. Katika wewe na huyu kahaba ni nani? Wewe, kwa sababu mimi ndo mkeo. Sawa, mpishe kahaba ingie ndani. Wewe mwanamke toka. Bora tupisha ama unataka tuanze kusukumana? Sikilize mimi. Nakuheshimu. Mama, umeona chakula hiki? Kaokote takataka zako mama, utoke. Fanya bidii, pika haraka, mimi niko ndani na mwenzako tulete chakula, sawa? Hebu ingia ndani. Upo tambua mimi na wewe tukitoka. Hata kama sizazi. Tambua kwamba mipango ya kuzaa mume wangu ni ya Mwenyezi Mungu. Haina shida, sasa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Tumetoka mbali mimi naye. Nadhani tumefika sasa. Sawa. Sikilize lakini. Wewe nataka kusikiliza mpaka saa ngapi? Baby. Wewe nisishe bwana. Jamani mume wangu usinifanyie hivyo. Wewe nimesema upike. Mwanamke akufai mume wangu. Please nakuomba. Bado wewe mwanamke. Wewe toka nje bana. Wewe nini? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Pole sana, lakini cha kukushauri tu urudiane na mmeo, maana yule mlizaa pamoja, changiana damu na yule mtoto pia. Yaani hilo tu ndo nakuomba sana, urudiane na mmeo mpate kulelea mtoto wenu pamoja. Sawa dadangu, nimekuelewa. Utafanyia kazi maoni yako. Sawa. Ukienda kwa mumeo mwambie asiwe na wasiwasi. Sawa, mimi nitashukuru kama utanisikiliza, na pia itakuwa vizuri sana mkirudiana pamoja. Haya, karibu. Bado nampenda mume wangu, lakini itabidi nimsamehe tu, tuwe kama zamani. Madam kila siku yanifuata kuniomba msamaha. Kama Mwenyezi Mungu alisamehe, mimi ni nani? Itabidi nimsamehe tu, nimtafute tuwe kama zamani. Mwenyewe hali ya kuishi peke yangu pia imenichokesha. Nitamtafuta.